Kulingana na picha hii tulionakili kutoka kwa mtandao wa kijamii wa Facebook, Marsha Minaj na Claire Njoki wanaonekana kuwa walikuwa marafiki wa dhati, lakini cha kusikitisha ni kuwa wawili hao wanadaiwa walikuwa majambazi sugu. Wiki tatu tu baada ya kuuawa kwa Njoki, Minaj pia ameuawa na maafisa wa usalama. Kulingana na OCPD wa kituo cha polisi cha Kayole Joseph Gishangi, Minaj anayedaiwa kuhusika na visa vya uhalifu katika maeneo ya Kayole na sehemu zingine hapa jijini, pamoja na mshukiwa mwingine walikuwa wamejificha katika chumba kimoja katika eneo la Soweto Kayole jana mchana wakati polisi walipopata taarifa kutoka kwa wananchi. Wawili hao wanasemekana kuwa waliofiatulia risasi maafisa wa usalama walipovamia chumba hicho na kudai wafungue mlango. Polisi walipata bastola moja, risasi tano na maganda tatu ya risasi wakati wa tukio hili.